machiegni Linda. Karibuni. Pamne kata Linda gidi kadonjo. Simpige makofi. Koyo we ewi. Koyo we ewi. Usishikwe na baridi. Ruaka ruaka Linda gisigalagala. Karibisha Linda na shangwe na nderemo. Nechikimu lo muselaro kode onge. Sababu hakuna ile ardhi mliokuwa mmengangania na yeye. Kia umidhilaro kode bende onge. Hakuna mpaka mnayokuwa mmengangania na yeye. Linda gisefa gisigalagala. Karibisha na shangwe na nderemo. Nyasai mundu kuidhinya mera. Mungu akubariki na dada. Kika utumi nida pako nyasai. Kwa sababu unataka kusifu Bwana. Karibu. Okumosa kimalo Yesu pa. Salamieni kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Awinje amen matek josuna. Nisikize meni ya nguvu. Hallelujah. Amen. Nyasayo cha koloso tuolo mono wayudreka. Mungu ametengeneza nyakati ili tupatikane hapa. Mano nyasaye mwinjore gidendo gipa. Ni Mungu aliyokuwa anastahili kusifiwa. Chungie malevi tiendi mono wadeni ya nyasaye. Zimama juu ya mguu yako ili tusifu Mungu. Waiye niko ngichi. Waiye niko yongichi. Tunakubali kwamba kunao baridi. Towane nyim nyasaye maduo. Lakini tuko mbele ya Mwenyezi aliye na ukuu. Mose mio wai udoreka wangi makendo. Ametupea uwai mpaka tukapatikana siku ya leo. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Uinjore, watingi malo, uinjore, watingi malo. Uinjore, watingi malo, uinjore, watingi malo. Kapiwa
Wachena men kipamo luwezi. Sema imena unapopiga makofi. Hallelujah. Emena. Moseji ya ria dek kone ni wadu wapamo yasai. Salamia wawini watatu muambia kwamba tunataka kupigia Mungu makofi. Iwe kode tibu onyo kode kone ni wadu wapako nyasai. Emena. Tunataka kusifu Mungu. Emena. Kanya sae bera dieto tingye luwezi. Kama Mungu ni muema kweli inua mkono yako. Yae. Lera ni mwona neno jimanari. Mwangaza huu inanikataza kuona watu. Hallelujah. Emena. Roi ine mariti. Tunakungoja roi. Poditude.
Kapodi tude to chakimos jiaria dek ngamikia nyinge tipenyo nyingi. Salamia wawini watatu. Kama umjui kineno muulize jina. Kineno kama nibuti okilanyo ga inyatikone ngane nyingi nga. Alio karibu na wewe kama haumjui vizuri. Muulize wewe, wewe ni nani? Amen. Amena. Amen. Amena. Amen. Amena. Amen. Amena. Amen. Amena. Kamano. Hivyo. Ya amena yode tu. Nikipata mziki. Kamluwiti na Yesu wa Oka wini kipamo Kamluwiti mwanyi wade Mwanyi wade Mwanyi wade Mwanyi wade Obeza na kumchezea kwana kidogo Unacheza na marigo Yai Wapi bigele gele bigele gele Erena maloi Yesu siapona Erena maloi Ana ki Yesu me pinye Erena maloi Yesu na yuna Erena maloi Ana kwa ki Yesu me pinye Erena maloi Yesu siapona Erena maloi Ana kwa ki Yesu me pinye Erena maloi Yesu siapona Chigaluwiti malu na Yesu kama Yaya tuwa Waluwiti kimalu Waluwiti kimalu Kumuna biro yuwa Kumiro yuwa Waluwiti kimalu Waluwiti kimalu Waki migele gele migele gele Hallelujah Yoko na mbapi yoke Mbapi neno matelo kudu Amen. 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 Yes, opaki. Amen. Get seated. Get back to your seat. Bede urupin ekombeu. Aaron. Chokwogni katayalo kinyali yale. Mkutano huu ata kuubiri iwezi kuubiri. Adwani joling. Jomo chungi ubedi pin. Nataka walio simama waketi chini na mnyamaze. Amen. Amen. Kacho kwenye tongue room, toketho nunyaka speak ni mawan gogi. Kama hii mkutano inesa kuisha na speaker pia tumiaribu. Tomano kaka kinywa chako unge kusebe. Venye tutaanza kesho akuta kwepo kama mmeenda. We took our time and we pay you our money. Waseka uthulu wake ndo wakao pesa wako chulu. We don't expect this from you. Okwa no apar ni ma nyaloti morikuomu. Amen. Amen. And you have to be very, very careful, you technicians. Kindo nyaka ubed motang ujoma loso tungi. You have to change that mixer immediately. And we want to realize where the mistake is. Lokuru mixano ero ekang nwange kamani tire richo. That is how we do it. Mane kaka watime. And you have to do it very quick because you have to carry on.